Sasa, wale wanasemaga ati wasichana wanapenda pesa. Mimi niko na swali. Mnachita hapa mkiambia wasichana wanapenda pesa. Sijui wasichana wanapenda wanaume wako na pesa. Sijui wanapenda mwanaume mwenye ako na gari smart, mwenye ako na jina kubwa, mwenye ako. Yaani mmebandika wasichana majina mbaya mbaya. Sijui sasa niulize. Juu mnasema wasichana wanapenda pesa. Sijui wanapenda mtu wako na jina. Sijui wanapenda gari mzuri. Sijui wanapenda kupelekwa mali kubwa kubwa. Ule mwenye alikuwa ameolewa na Mutua, governor. Governor wa Machakos. Ali akwa msichana? Hey, huyu akwa msichana? Mutua alikuwa sa nini? Ako na pesa, ako na jina, ako na hata gari kubwa. Na hii na bado aliachwa na hiyo msichana. Kwa hivyo kuna wasichana hawapendi pesa. Kuna wasichana kuna vitu wanapenda. Hata nyinyi wasichana semeni kuna kitu mnapenda zaidi ya pesa. Juu kama ni pesa Mutua ulimwacha waliachwa, aliachwa. Ni pesa hakuwa naye. Kuna kitu ingine fiche ambayo nyinyi wasichana mnapenda kuliko pesa. Kwa hivyo wanaume wacheni kusema wasichana wanapenda pesa. Huyo wa Mutua ni pesa alikosa. Kuna kitu alikosa. Kwa Mutua akaanza kupata kwa ule